Barroso nikamwambia your excellency I have to go kufanya kazi na mheshimiwa rais. Mheshimiwa Kalonzo akaniambia sasa wewe umeisha. Kwa sababu Raila akishapishwa imepangwa mheshimiwa rais wetu Ruto na Gashagwa na mimi twende kamiti sote. Kwa hivyo ile miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia ni miujiza mikubwa sana. Na pia nashukuru mheshimiwa first lady na second lady wetu kwa kuweka taifa kwa maombi. Wakati walikuwa wanaomba hapa, mimi sijui kama ni pepo ama ni nini, malaika yangu ilisimama nikaanza kutetemeka nikajiona natoa machozi. Kwa hivyo tuendelee na huo moyo wa kuweka Mwenyezi Mungu mbele. Ya mwisho, kwa sababu tumeambiwa tusiongee siasa, lakini mheshimiwa rais, naheshimu kanisa sana, lakini mambo mengine yanauma, ni uchungu. Wewe Chebukati alikutangaza Supreme Court ikasema wewe ndio ulishinda, tukaenda pale Kasarani ukaapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na rais anayeondoka alikuja Kasarani akakupatia sword na uongozi na serikali. Mimi nashangaa na mtakubalia niongee. Kuna dharau sisi hatutakubali rais akifanywa. Jana nimeona watu wanasema hawatambui rais kama ni rais wa Kenya. Na shida yao ni moja. Vile mheshimiwa ameongea, wakikaa na wajokoa ndani ya gari, wapiga ile sigara yao kubwa, wanaanza kukosea rais wetu heshima. Sisi hatutakubali mambo mengine mheshimiwa rais. Inauma sana. Na mimi naona uko na wabunge wengi hapa. Watu wasipokuheshimu, rekebisha katiba, tupa watu ndani. Vile Jacob Zuma alifanywa kule South Africa, alafu baadaye unawasamea unawatoa. Sisi tumetafuta serikali na uchungu sana. Na bado rais alienda alipokupa mamlaka Kasarani, juwewe ni kiongozi wa kusamea, ulimpatia kazi. Yeye ni DRC peace envoy. Akiendelea kukudharau, futa ya kazi. Tumeona mambo mingi ya kutukasirisha mheshimiwa rais. Wengine wanaenda kanisani kusema ati wewe unataka kuchukua mali yao. Na wewe umesema kila Mkenya alipe ushuru. But kwa sababu wao walikufanyia maovu, wakatufanyia sisi wafuasi wako maovu, wakafanyia Wakenya maovu, wanaona wewe utalipisha. Kanisa imetuambia revenge sio mzuri. Lakini mheshimiwa rais, saa zingine revenge is a good lesson. Lazima mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya aheshimiwe. Mambo ya maandamano isiwatishe wa Kenya. Hii si mikutano ya kwanza rallies tunaona, wala maandamano ya kwanza. Wakati ya mheshimiwa Kibaki aliposhinda, bado kitandawili alisema hatambui Kibaki kama rais. Alipopewa handshake akatotoa chapa kidogo akasema Kibaki ni rais. Wakati ya mheshimiwa Uhuru pia akasema atambui Uhuru, akafanya maandamano ya ukora. Baadaye alipoitwa Harambee House handshake
akachotewa, kesho yake akasema Uhuru ni rais. Mimi ningependa kukwambia Mheshimiwa William Samoe Ruto si rais wa kutishwa tishwa. Na wale wanaokuambia wanataka kuchukua mali yao walikuwa wapi? Mawidows wa Kariobangi, mawidows wa Ruai, mawidows wa Korogocho walibomolewa manyumba, wakawachwa bila makao. Hatukusikia sauti zao wakiwa mama wa taifa hiyo wakati. Gatundu South kuna university imejengwa kwa mashamba ya wajane na mawido. Watu walifufulishwa makaburi, mpaka leo hawajalipwa. Ulikuwa wapi hiyo wakati kijana wako akifanya haya maovu yote? Mbona hatukusikia sauti yako hiyo wakati? Sisi tunaomba heshima kwa rais wetu, hana haja na mali yako. Ushuru lazima watu wote watalipa. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, mimi kila nikiwapa Nakuru lazima tu niimbe korasi moja ndogo. Tuko tayari? Hakuna. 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 Wewe ni wewe ni wewe ni twasema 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 nikienda kukaa. Mheshimiwa Rais, law should not be applied selectively in Kenya. Watu wengi waliokuwa makosa ya uongo wakati walikuwa wanakufa na wewe. Mimi ni mtu wa kwanza nikiangukiwa na panga la dhuluma. Tulipoona unapangiwa, tulienda na wakina Kanini Kega pale PCA Runda, tukayaongea yale yote uliokuwa unapangiwa. Watu wakasema hizo ni bangi za Sonko. Na ikakuja kutokea. Tumeona sarakasi juzi ya waziri fulani kusema alikuwa anataka ati kushikwa. Mimi nasema hivi, kama huyo waziri uchunguzi ukiisha apatikane aliiba shamba ya Ruaraka kule nikiwa governor, awekwe ndani kama wale wengine ambao tulipitia mateso ya kuwekwa ndani. Na hiyo siku naomba niambiwe, sababu nitafanya makosa njipeleke ndani ndio nione pia yeye